0702119940 unaweza nunua kahawa na hiyo namba. You are open to buy coffee ama data ama any support. Sinaona? Tau hata polisi wameanza kuzunguka, lakini wapi? Leo ni kama hata watu wameingiza njeve. Thank you very much, Netras. When you want to support, when you want to come to Mosan, I'm going to support now. Now, I'm going to keep you. You receive when you give. When you want to come to Mosan, sababu they don't even give. 0702 1199 40. Imagine that I'm going to come to inbox Kunitus. People are so funny. You are wasting your time unakuja hadi inbox kunitusi. 0702119940 support number. Acha nienda hii side. Tuko Nairobi CBD. We want to see the situation here. Wenye kutakuwa the whole day. Wana kama bado watu watakuja ama leo watu wanasema kuna baridi ama wamesha retaliate. Yes. Nikikosa kidogo. Eh, kuna nyesha. Nataka kwanza kujikinga. Nataka niende. Hata heri nikajikinge Uhuru Park. Support number ni 0702119940. Watu wanunue kahawa. Hello? Eh? Jackson Maulindi. Thank you very much kwa kutuma 50 bob. Ati kuna imagine kuna mtu anakuja inbox kuniuliza tirani kwani nani amekutuma ukuja utupe live update. Yaani watu wako na makasiriko mbaya. Tirani amekutuma ati ndio unasema ununuliwe kahawa. Na sasa sijamwambia anunue. Mtu anakuja add inbox ana text message kunipusi. Some guys are so funny. Funny. Ati nani amekutuma ukuje utupe updates? Nambaga unakuja. Acha niwaambie namba yake mmsalimie ama aje. Yes, namba ya support ni 0702119940. Thank you kwa wenye wote wana support kana kama ni 10 bob. Kama Peter Chege. Hiyo 10 bob yako itanunua kahawa. 0702119940, any kind of support. Najua God atakubless. Wacha tuende ile side makarao wako. 0702119940. Giving you live updates from Nairobi. Ewe mtu wamedibamba. Namba yaga ni 0726. Uyo mtu wananitusi msalimiani. 0726. 232-299. Unakuja hadi inbox kunitusi. Atika. Tikwani nani amekutuma utupe live updates. Watu wanataka kujua kwenye Nairobi kulivyo. 0702-119940. Hey, big up bro. Thank you very much. Kujeni wenye wanakuja. Tunaona polisi hata wao wanmenyeshewa. Wamekaa tu hapa. Acha kwanza nipanguze hii kitu. Acha gari vipite. Good, thank you very much. Coming City Hall. Come City Hall. Sawa. Acha nikuje. Acha niko hii area City Hall. Acha nipitie na hapo. Acha nipitie na hapo.
Yeah, support number ni 0702 11 99 40. Watu wananunua kahawa. By the way, kuna baridi mbaya sana, mbaya.